Na kwa hivyo kizungu inasema ya kwamba he should swallow his humble pie. Awache kiburi, atulie tu, manake hiyo ni vitu ambayo inafanyika katika serikali. Lakini pia sisahau ya kwamba tutajuaje kama ni kwamba kwa sababu Ruto wasahau na Ruto pia huwa hasamei. Tutajuaje kama kwamba Ruto analipiza kisasi kwa sababu tiketi ya running mate alichukua kwa kifua. Tiketi ya running mate for Gachagua to be deputy president, the ticket ya running mate hakuichukua kwa nia nzuri. Hakuichukua kwa nia safi. Alichukua kwa nini? Kwa kifua, akisema ya kwamba kama hawezi kupewa hiyo ticket ya running mate arudishie pesa zake. There was a standing still. Kulikuwa na standstill wapi? Siku ya kutangaza running mate. Ilichukua almost 2 days kama running mate hajatangazwa katika UDA. Lakini kwa sababu rais wetu ni mtu ambaye hasahau. Kwa sababu rais wetu ni mtu ambaye huwa hafanyi nini? Huwa hasamei. Tajuaje kana kwamba sasa hii ndio vita ilipangiwa? Limuru 3 kama inafaulu vile ilikuwa inaonekana kufaulu, kwa sababu hatukujua kwamba itaweza kufanyika. Kwa sababu Limuru 3 imekuja katika mrengo wa kupinga serikali ya Ruto. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba watu wa Central kuna kitu wameshaona katika serikali ya Kenya. Ni kana kwamba anaweza kukubali ya kwamba administration na uongozi wa Ruto haiendi vizuri. Lakini wacha tuseme hivi ndugu zangu. Unajua mara nyingi sana watu wengi hawakuwa namtambua Ruto kwamba ni mtu aina gani. But it is good ni kwamba sasa anaanza kufungua macho. But mimi nitasema mambo mawili kuhuyu huyu Rais Ruto. Kwanza, Ruto ni mtu mmoja ambaye huwa hasahau kitu ambacho amemfanyia kwa ubaya. Hiyo hata sahau. Pili, hasamei. Mambo mangapi? Mambo mawili. Kwa hivyo wakati mambo kama haya yanafanyika katika Limuru 3, ujue ya kwamba Ruto mwenyewe alisema ya kwamba yale madalalisho ambayo alifanyiwa na mwenzake ambaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta hataweza kumfanyia deputy president. Akasema tena, akahakikisha, alisema kwa sababu yeye amefanyiwa yale mabila hatamfanyia mwenzake. Lakini leo tunajiuliza, inakuwaje kwamba leo a whole deputy president anakosa functions 11 za serikali? Inakuwa namna gani? Ni vipi ambavyo functions 11 zinafanyika za serikali na deputy president hayuko? Which means the deputy president has gone missing. Deputy president amekwenda missing, kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambayo inafanyika ndani ya serikali ambayo haimfurahishi. Kuna mambo ambayo yanafurahisha ambayo yanafanyika ndani ya serikali ambayo haimfurahishi, lakini amesahau ya kwamba mzungu alisema history repeats itself. Historia inajirudia. Historia inajirudia namna gani? Inajirudia wakati ambapo deputy president katika ofisi huwa anafanyiwa kiwa katika serikali. Na kwa hivyo kizungu inasema ya kwamba he should swallow his humble pie. Awache kiburi, atulie tu, manake hiyo ni vitu ambayo inafanyika katika serikali. Lakini pia sisahau ya kwamba tutajuaje kama ni kwamba kwa sababu Ruto wasahau na Ruto pia huwa hasamei. Tutajuaje kana kwamba Ruto analipiza kisasi kwa sababu tiketi ya running mate alichukua kwa kifua. Tiketi ya running mate for Gachagua to be deputy president, the ticket ya running mate hakuichukua kwa nia nzuri. Hakuichukua kwa nia safi. Alichukua kwa nini? Kwa kifua, akisema ya kwamba kama hawezi kupewa hiyo ticket ya running mate arudishie pesa zake. There was a standing still. Kulikuwa na standstill wapi? Siku ya kutangaza running mate. Ilichukua almost 2 days kama running mate hajatangazwa katika UDA. Lakini kwa sababu hiyo hiyo standstill hiyo, ndugu yetu Gachagua alikuja pale kwa meza akasema kwamba kama hamwezi kunipatia hii tiketi hii, mimi nirudishie pesa zangu niende zangu. Tiketi alipewa, lakini alipewa shingo upande. Lakini kwa sababu rais wetu ni mtu ambaye hasahau. Kwa sababu rais wetu ni mtu ambaye huwa hafanyi nini? Huwa hasamei. Tajuaje kana kwamba sasa hii ndio vita ilipangiwa? Na hii vita kweli vimepigwa?
na nikaona kwamba naona kama rais amefaulu kule Central. Amefaulu kule Central kwa sababu alikuwa anataka amdisengage huyu jamaa na watu. Na ndio maana yake pale nyuma tuliona kwamba kina Ndindi Nyoro pia alikuwa anakuja juu, wakina Kimani Sunga alikuwa anakuja juu. Ukija ukiona kama Ndindi Nyoro anakuja nakosana na deputy president, inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Ukija ukiona Moses Kuria upande mwingine pia huku pia waelewa na deputy president, inakuonyesha kwamba those were signs and symptoms of this integration of Mount Kenya. Na as we speak now, Mount Kenya may disintegrate. Lakini Ruto wakati anapiga hii vita, wakati anafaulu pia katika hii vita katika kudisintegrate Mount Kenya, Uhuru pia kule anafaulu pia, amefaulu kwa sababu pia alikuwa anataka amweze kumtoa Gachagua katika baraka. Gachagua alikuwa anataka kuwa kingpin, lakini pia akakuja na strategy hiyo alimrithi. Tumeona kwamba Uhuru amekuwa endorsed kama kingpin wa Mount Kenya. That is a very big blow to Gachagua. Hiyo ni ngumi kubwa sana, na hata si ngumi, not even just a big blow, it is a blow below the belt. A blow below the belt. Na mahali ambapo Gachagua amelala saa hii kama aliona ilimrithi, sasa hiyo imemaliza kabisa. Hiyo imemaliza. Sasa let me tell you. Gachagua is now an orphan. Gachagua sasa ni yatima. Na nilisema hapa come 2027 Gachagua atakuwa hana nguvu tena katika UDA. Gachagua atabaki tu kwamba sasa yeye atakuwa kama ni flag, alitakuwa kwamba lazima amfuate tu nani Ruto chingo upande. Yale atamfuata tu kwa kuwa hapendi, kwa sababu I'm assuring you today, hawezi kuvuka mpaka sahihi akaenda kule kwa ile haki coalition. Hawezi vuka kwa sababu alishamdalilisha Uhuru Kenyatta, even though alikuja kaomba msamaha. Ule msamaha wake haikuleta tofauti. Already Uhuru alikuwa ashamchukua Kalonzo Musyoka. Already wakati alikuwa anamchukua Gachagua, anamchukua Kalonzo Musyoka, unajua Gachagua tayari ameshafanya asapigwa mashine. Kwa hivyo Gachagua amebaki kama yatima. So Gachagua is at the mercy of Ruto now. Na katika kuwa katika mercy ya Ruto ni kwamba lazima afanye vile Ruto atataka. Hii ndio shida ya kuingia katika serikali bila kuwa na chama chako. In fact kama angekuwa na chama chake ingempatia nguvu. And because he is in somebody's house, yuko katika nyumba ya mwingine ambapo hawezi kurebel. Kwa hivyo hii tayari hii imemaliza. Lakini sasa kwa upande mwingine, kama atafikiria kurudi kwa Mount Kenya, kwa watu wa Mount Kenya wenyewe, hiyo hata pia viti vya mbele. Karua hata kubali akae katika viti vya mbele. Uhuru hata kubali akae katika viti vya mbele. Kwa hivyo pia atakuwa amembadilisha. Ndio maana yake nasema ya kwamba Gachagua is now a political orphan. Na akubali ya kwamba hii ndio serikali. Ya pili ni kwamba kilio imetoka kwao, yeye akiwa kama anasema kwamba ni kingpin. Yeye ndiye alikuwa kama representative number 1 for Mount Kenya as a deputy president. Kwanza kushughulikia watu wa Mount Kenya. But kama amesahau interests za Mount Kenya. Interests za Mount Kenya are not being served in the government. Yes, ya Ruto. Kwa hivyo hiyo kitu namaliza.